Mais faut aller en Égypte. Il y a un business qui est trop mal. Mimi iko nasaidia watu wengi. Watu iko nakuja kwangu na lia. Watu iko nasema wanataka niwasaidie na kaa vibaya. Mafuta legit. Nikipaka hii mafuta hivi nitapaka kidogo. Napaka mafuta kidogo. Sunaniona kama opondo. Kidogo nikipaka mafuta utaniona kama Chris Brown. Mimi nakwambia mimi iko saidia watu wengi. Mimi iko saidia Rihanna. Rihanna jina yake ya kwanza alikuwa anaitwa Anyango. Awacha. Rihanna alikuwa anaitwa Anyango. Nikamsaidia sasa ni Rihanna. Kanipatia 5% ya urembo wake. Yaani nikakula kidogo. Beyonce alikuwa anaitwa Waithera. Nikampatia mafuta legit. Mafuta legit. Business legit. Mimi nasaidia watu. Nasaidia watu legit. Tunafanya business.